Hello, karibu computer graphics. My name is Swahili 6. Tunaendelea na Adobe Illustrator. Tumeona jinsi ya create new file kama kawaida na jinsi ya kutumia hizi default size. Lakini hapa kwenye saved hapa ni kwamba ukidownload kwa mfano kama free ni purchase free au purchased kwenye iCloud, kwenye Adobe Cloud utazikuta templates zako zinakuwa hapa. Okay, templates zipo za aina nyingi. Kwa hiyo kama uweze kutengeneza template kwa mfano bila za block player au baadhi ya design, jinsi ya kuziformat, jinsi ya kuzitengeneza template hujui, unaweza kaingia mtandaoni na ukazidownload, lakini hakikisha unazisave kwenye Adobe Cloud yako, then utakuwa unazikuta hapa. Okay, twende tuka create hiyo new. Kama kawaida tuliandika design, tukisha create design your pixel na create new. Lakini ukisha create sasa kama hivi, tayari hii ni project. Kwa hiyo inatakiwa uisave hii project yako kabla, inawezekana labda saa nyingine ukakata kwa hiyo inatakiwa uisave hii project yako. Jinsi ya kuisave hii project yako, kwa mfano ukiwa una edit hapa, unatakiwa una save ili uwe unatunza kila hatua unayopitia. Maana sengine unaweza kuwa umefanya vitu vikubwa afu ikakata ghafla, au umeme ukakata, au kompyuta ikaishiwa battery charge ikazima. Okay, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uisave. Kwenye kusave hii kama document au project, tunakuja hapa kwenye file tunaenda kwenye save as. Ukisha save as inamaanisha kwamba baadaye utakuwa unabonyeza tu save, kwa sababu kusave as inabidi uipe jina, yani kwamba tuna save kama, tuna save kama, lakini hapa tuna save tu kwa sababu tayari tumeshaipa jina. Kwa hiyo hatuwezi tukasave peke yake wakati haina jina. Kwa hata kama ukibonyeza hapa kwenye save peke yake itakwambia uiname jina. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kwa mara ya kwanza unataka kuisave hiyo project yako, lazima usave as, au unaweza kubonyeza pia save. Hiyo italeta dialog window kama hii hapa, save as, na unaisavea wapi. Kwa mfano mimi nakuja kuisavea hapa kwenye important, anakuja hapa kwenye hiyo na create file, naandika Adobe Illustrator. Okay, na double click hii file nalifungua. Kwa nani yangu itajisave kwenye Adobe Illustrator file, lakini inaitwa nini? Inaitwa design. Na ni save as type gani? Ni Adobe Illustrator. Kwa hapa chini kuna type nyingi. Kwa mfano labda unataka kusave kama Adobe PDF, unaweza kusave kama PDF, kama Adobe Illustrator EPS, Adobe Illustrator template, unaweza kusave kama template, tena baadaye ukaja ukaingiza kama template kule. Unaweza kusave CSVG, unaweza kusave kama CSVG compressor. Kwa hiyo mara nyingi kwa mfano kama unataka kupresave sana quality, unaweza kusave kama Adobe PDF. Ukisave kama Adobe PDF, kwa hiyo unaweza kaifungua pia kwenye platform nyingine na ukaisoma kama document kama PDF kama kawaida, na ikawa ina quality yake ile. Kwa hiyo hapa na save kama project ya Adobe Illustrator. Okay, na sina artboard hata moja, sina range ya artboard, kwa hiyo natumia hicho kimoja. Kwa hiyo nabonyeza save. Nikisave inaniletea Illustrator options, kwa hiyo naweka kama Illustrator CC kama kawaida na click okay. Kwa hiyo hapa nimeshaisave. Okay, nimeshaisave kabisa. Kwa hiyo nikisema kwamba sasa hivi narudi kusave, inakuwa haipo hii save, inakuwa imekuwa gray kwa sababu sijaandika chochote hapa kipya. Nikiweka chochote kipya hapa, nikiweka tu chochote kipya kama hivyo, kama hivyo, afu nikaja hapa, utakuta save tayari ipo kwa sababu tayari imeshaweka kitu kipya. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa unafanya, unabonyeza tu save kwa sababu tusha name tayari. Okay, thank you. Leo tumejifunza jinsi ya kusave project file yetu. Karibu Computer Graphics. My name ni Swahili 6. Usiache kusubscribe na comment.